Kamati ya bunge kuhusu ardhi, tume ya ardhi NLC na maafisa toka mamlaka ya ujenzi wa barabara Kenya imezuru eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, na kukutana na wananchi walioathirika na ujenzi wa barabara ya Mombasa Marekani mnamo mwaka 2015. Wananchi hao wameambia tume hiyo malalamishi yao ambayo ni pamoja na kulipwa pesa kidogo au kutulipwa kabisa. Lakini sijaambiwa ni pesa ngapi, italipwa lini, mpaka wa leo. Na nilipwa shilingi 1,051 kwa kazi yangu, nilikuwa na gereji, picha nadhani ziko kwa huyo balote. Hebu kidogo, hebu kidogo. Watu wako kama mimi na uteni. Uteni nalipwa 1,030 uteni. Sasa zile pesa wako hujui wewe, walipwa ni structure, ni ya biashara. Wengi tumelipwa kwa Cooperative Bank, hujui ni pesa wewe ya nini. Mdogono mama kumemtatiza. Sasa 1,030 utajua ni ya structure ama ni ya biashara. Akizungumza katika kikao hicho, mbunge wa Jomvu Badi Twalib ametaka tume ya ardhi kutathmini upya malipo ya walioathirika na ambao hawajalipwa ili wapate malipo yanayofaa. Ifanyiwe tena re-evaluation ama sivyo, ili kama nilikuwa wanunua tomato shilingi 5 kulingana na waleta yako, sasa hivi wanunua tomato shilingi 50 lazima badishiwe pesa ili uweze kuona wakwenda sana. Kwa upande wake, mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi ameitaka tume ya ardhi kuwa wazi kuhusu hatima ya malipo yaliyoathirika, akisema wananchi walazimishwa kutia saini stakabadhi ambazo zilikuwa na ulaghai. Mbunge wa Kitui Mashariki kwa upande wake ameitaka tume hiyo kuhakikisha malipo kwa sehemu zote zilizoathirika yanatekelezwa na kukamilika. Kuna Kenha ama ziko na NLC? Alafu NLC muna mpangilio gani hiyo? Kwa sababu unasikia Kibwezi, hata nimesikia mbunge huyo wa Kitui anauliza kwa kamati yetu ya mashamba, kwa nini yao ni ya miaka mingi sana haijalipwa na zingine ni za juzi juzi zimelipwa. Na hii ya Changamwe ni hivyo hivyo, 2018 mpaka leo 2024, miaka 6. What policies are they using? Ni first come first serve ama wanalipa namna gani? Kwa hiyo nataka kujua ili kulipa watu wa Jomvu deadline itakuwa lini? Hii ni tatizo mko nayo hapa. Hata kwetu kuna Kibwezi Kitui Road, nyinyi mko hapa nani? Kwa sababu hata mmelipwa kitu huko kwetu hakuna kitu inalipwa. Kwa hiyo mimi pesa yangu ni wakati haona valuation. Sijui hizo cheti ni kweli, mambo ya kweli ama ni uongo. Kupitia kikao hicho, viongozi wameahidi kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha walioathirika wanapata haki yao. Ali Vincent, Benvin TV.